Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, but see we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. 5 setters. Unajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganja? 4. Hata afadhali tuichome. 3. Jaribu uone. 2.